Mwombolezaji Lea Nguwi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, mkazi wa Kiboriloni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia akiwa kwenye msiba wa aliyekuwa mwanafunzi wa taasisi ya usimamizi wa fedha IFM James Temba. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo Mei 7 mwaka 2026, wakati baadhi ya waombolezaji wakiwa katika mkesha wa msiba huo katika kijiji cha Mande, kata Old Moshi Magharibi, mkoani Kilimanjaro. Akizungumzia tukio hilo, shangazi marehemu Ruth Fabian amesema walikuwa wamepumzika usiku wa msibani ndipo mtu mmoja alipoamsha ili wanywe chai. Amesema alipoinuka alimwamsha mama huyo, lakini hakuitika. Licha kumtikisa mara kadhaa, hakuonyesha dalili yoyote ya uhai, jambo lililotulazimu kuwaita ndugu, jamaa na marafiki waliokuwa msibani hapo, amesema Ruth. Ameongeza kuwa mmoja wa waombolezaji aliita gari kwa ajili ya kumkimbiza hospitalini mama huyo, lakini baadaye ilibainika kuwa alikuwa tayari amefariki dunia. Sijamsikia hata kusema kichwa, sijamsikia hata kusema pressure, sijamsikia wala tani. Siku alipopata msiba tu, mimi siku nilikuwa Jumamosi, nilifika Kiboriloni. Nikamwambia, "Uko juu kuna nini?" Nilikuwa sijapata hilo basi. Nikamwambia, "Hamna chochote." Akaniambia, "Kabisa, una uhakika?" Nikamwambia, "Mimi sijui bwana, hamna chochote." Akaniambia, "Kuna msiba mkubwa sana." Nikamwambia, "Msiba wa nani?" Akaniambia, "James, mtoto wa fulani alifariki." Mama alikuwa amechoka, alichoka kupitia ule msiba. Na hata jana wanaposema kwamba alienda msibani, alipofika msibani alikuwa analia, akasema, "Hivi kweli na mimi na mtoto wa kiume mmoja, Kelvin wangu ndo alicho bila kitu, si nitakufa na mimi tu jamani." Wanaposema pale msibani alilia sana, alipofika msibani alilia. Na hata mchana niliposhuka sokoni nilimkuta bado mama yuko kwenye mzungu. Akaniambia, "Jamani, kijana ni mdogo sana, amekufa jamani." Sisi akaangalia kweli analia. Nikamwambia, "Mama, subiri kwanza azikwe tu, mambo mengine yatafuata." Kwa msiba kwa mama alishtuka sana. Alifikiri labda ni alichukulia picha kama ni mtoto wake. Aliwaza sana. Na aliposema kwa tena, na hata alipotoka hapa alikuwa anasema jamani mdogo. Hata ndio naishi labda alipofika pale msibani, labda alipoona zile picha za yule kijana, labda ndio pressure ikapanda zaidi, au labda ni mshtuko ulivyo chochote. Kumshika mama pale haongei, haemi. Sasa nikawa na ile panic. Nampigia sasa dada simu. Nikamwambia, "Dada, fanyeje? Mama amezimia. Nimevuka, haongei, hahemi, afanye chochote." Akaniambia, "Unafanyaje?" Nenda kamuite jirani kwa hospitali. Nikamwambia, "Wameshaita taxi." Gari kaja, tukampakia ile haraka. Mimi nikajua tunaenda hospitali labda kuhusu. Nikimshika mama miguu yake tayari mama alikuwa ameshaondoka. Lakini mimi nilikuwa najipa moyo. Nasema hamna, sio. Basi tukafika pale Mawenzi. Kwanza wakaniambia, nikamwambia tumpeleke pale soko mjinga emergency tu apate kwanza huduma ya haraka. Wakaniambia kumbe tayari walikuwa wanahisi wameshaelewa kwamba mama hayupo. Wakasema Mawenzi moja kwa moja. Akasema Mawenzi, akamwambia yule dereva, "Mawenzi moja kwa moja." Kwa ukali. Lakini nikana najitahidi kuomba, kaenda vizuri. Sema si msaada, napewa msaada kwa maisha ya mama. Basi nikaenda vizuri, kufika Mawenzi pale. Mawenzi wakawa wamempima pale. Kakiwa pale kwenye gari. Wakasema tayari mtu alikufa muda mrefu. Kwenye msiba tulivyokaa, mimi na huyo marehemu tulivyokaa. Yeye udada akasema, "Jamani, mtu anasikaje bila kichwa hicho tu." Basi shangaza kaanza kama kulia fulani. Akaenda kuangalia ile picha ya marehemu. Analia, anasema, "Jamani, watoto wetu." Nikamwambia nimwachie Mungu. Basi mimi nika ile mada nikaacha. Siwasikiza tena. Nikakaa zangu sinzi. Mimi nikasinzi. Kalala tena. Sina usingizi. Nikalala zangu hapo. Wanaona kuja kuamshwa baadaye. Anakuja kunamsha. Oyo. Hebu mwamshie huyu. Ndio nianza kumwamsha mimi. Hebu mwamshe shangazi. Sema mimi siwezi kumwamsha. Kaanza kufungua nini? Mifungo. Ndio tukaanza kuita nini? Dari dada.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.